Spika, nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kutoa kuomba mwongozo wako kwa kutumia kanuni ya 76. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kuomba mwongozo wangu kwa kutumia lugha ya Dar es Salaam. Wanasema kazi ni kwako kuna kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na kipeperushi kinatembea mitandaoni kuanzia Ijumaa, Jumamosi, kuhusiana na wafanyabiashara wa Kariakoo na sehemu zingine kufunga maduka Jumatatu ambayo ni leo. Na tunavyozungumza sasa hivi Kariakoo imefungwa. Hakufanyiki biashara. Lakini pia sisi wabunge kuna mambo tuliyaraise kwenye michango yetu. Natambua pia kwamba kamati ya wafanyabiashara wako hapa kwa ajili ya kuzungumza na serikali kutatuliwa matatizo yao. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kauli ya serikali kulingana na ile hali iliyoko Kariakoo, kwa sababu watu wetu wa vijijini wameenda Dar es Salaam kufuata mahitaji, wamekuta Kariakoo imefungwa na wengine hawana nauli, wanaanza tena kuomba kwetu wabunge. Nilikuwa naomba mwongozo wako wa serikali, nini kauli ya serikali kuhusiana na wafanyabiashara waliofunga maduka? Mheshimiwa Msukuma, juzi kwenye mchango wako nilizungumzia habari hii, na toka jana na leo serikali na viongozi wa wafanyabiashara wanakutana na taarifa rasmi tutaipata baada ya kikao hicho kumalizika. Katibu,